بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دوزانجو إسلام وأفريقيا مشريك نكاتي نانوزن جمزة لو أكسوهيد دوناني كوتا طبيعتي عليه نيكو توكا وزارة وقفة مصر نمي مني أيما الأصدر شوك كوشا الأزهر كتبو شالوغة نوفاسيري سيومي اللغة زاكي أفريكا طبيعتي هي إن زنجمزية جوية ومهمة وصورة الإسراء وعنوانها كتيكا مكاربيش في صورة الإسراء في رحاب صورة الإسراء سفزوت جيما نزاك من زمونكم تكوفهم ولا مليز وافيون ببيوت ام باي على مشكو ام جواك وسيكم موجا كتوك مسكيت تكوفهم باكا مسكيت وام بالي نني شو ده كوانبا كنا مونغو مينين يوت انا يستيكو ابديوا كو هاكي سيكو ام نيز مونغو تكوف يي بكي اي سي نم شريكا واك نني شو ده كوانبا بنويتو محمد نمتوموتو نمجومبو واك ايو منيز مونغو تكوفو tunakuomba umsalie umrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliunga mkono mitume yake alayhim salam kwa miujiza, na miongoni mwa miujiza hiyo ni ule muujiza wa Israi na Miraji kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أمي تكسيك من يزمونك تكوفو علي مشكوا مجاواك وسيكم موجا كتوك مسكيت متكوفو مباك مسكيت وانبالي أباو تومي في باريكي بلي في وزنقوكا إلي تمونيشي بعض يا إسراء إشارة زيتو حقيقة يعني مني kusikia na mwenye kuona. Toba ya kwanza inazungumzia juu ya mafunzo tuliyofunza kutoka safari hii ya Isra na Miraj. Na yote atakayezingatia akilini mwake muujiza huu wa Mwenyezi Mungu mtukufu atakuta kuwa unapepa mafunzo mengi, na katika hayo ni kubainisha uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu usio na mipaka. Kwani utashi wake hauendani na kanuni zozote za sababu. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inama amruhu iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Hakika amri yake anapotaka kitu ni kukiambia tu kuwa na kikawa. Na miongoni mwa mafunzo yake ni wepesi baada ya ugumu, na faraji baada ya ziki, na baada ya kuvumilia Mtume sallallahu alaihi wasallam aina mbalimbali za mauzi ya washirikina, akiwa katika njia ya ulinganiaji na ufikishaji wa risala ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukaja muujiza wa Israi na Miraji kama ni kumkirimu na kumuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kigezo cha kumfariji Mtume baada ya kuwa na mazito. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Basi kwa hakika pamoja na uzito upo wepesi, hakika pamoja na uzito upo wepesi. Na miongoni mwake pia ni utukufu wa cheo cha uja, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa auha ila abdihi ma auha. Na Mwenyezi Mungu akamfunulia mja wake alichomfunulia. Kwa hiyo uja kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni utukufu na heshima, nalo ni lengo lake Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake, na risala ya manabii wote alayhi salam. Na miongoni mwake pia ni ubainifu wa nafsi nafasi ya msikiti wa saa, kwani huko ndiko alikopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko ndiko alikopandishwa mbinguni katika miaraji. Na msikiti huu ni moja ya kibla mbili za Waislamu, na ni watatu kwa utukufu baada ya Makka na wa Madina. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awape msimamo wenye kuulinda msikiti huu na aurejeshi kwa Waislamu kwa wema. Na miongoni mwake pia ni utukufu wa cheo cha sala na ubainifu wa fadhila zake na sifa zake maalumu, kwani Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa alifikishwa mpaka katika eneo la Sidratul Muntaha kwenye mpingo wa sita,
na akapewa mambo matatu, sala tano, aya za mwisho wa suratul Baqara, na kusamehewa kwa yule atakaye kufa katika umma wake bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu na chochote. Ndugu zangu wa Islamu, pia ni miongoni mwa mafunzo yake suratul Israi na safari yake kubainisha mafungamano ya pamoja baina ya dini za Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, manabii ni ndugu wa baba na moja mama moja, na dini yao ni moja. Na hakika mitume na manabii wote walikusanyika usiku wa Israi na Miraji, na mtume sallallahu alaihi wasallam akawalisha kama imamu, akawasilisha kama imamu wao, na wakamkaribisha na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Nabia ni mungone mwake ni kutumia sababu au njia za kufanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasili Baitul Maqdis, alimfunga kamba mnyama wake ajulikanaye kwa jina la Buraq. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamfunga mnyama yule pale wanapowafungia mitume wanyama wao. Na miongoni mwake pia ni humtofautisha mtu mwenye imani ya kweli na yule asina imani ya kweli. Walipomwambia bwana wetu Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, hivyo unazionaje habari za rafiki yako, yeye anadai kuwa eti alipelekwa usiku huku Baitul Maqdis? Abu Bakr Siddiq akasema, je, ni yeye ndiye aliyesema hivyo? Wakasema ndio. Wakasema, akasema, ikiwa yeye ndiye alisema hivyo, basi hakika amesema kweli. Wakasema, je, wewe unamwamini kuwa yeye alipelekwa Baitul Maqdis usiku na akarejea kabla habajakucha? Akasema ndio, hakika mimi ninamwamini katika yale yaliyo zaidi ya hayo. Ninamwamini kwa wahyi wa mbinguni nyakati za mchana na jioni. Na kwa ajili hiyo akaitwa Abu Bakr Siddiq. Ndugu zangu wa Islamu, ninasema kauli yangu hii na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusameheni nini. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hutuba yetu ya pili inazungumzia juu ya umuhimu wa safari hii na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na kuwatendea wema kwa wazazi wawili. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani zimfikie mtume wetu ambaye ni mwisho wa mitume wote, bwana wetu Muhammad na jamaa zake na masahaba wake wote na wafuasi wake. Amma baad, ndugu zangu wa Islamu, surat al-Israa inazungumzia safari hii ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam iliyobarikiwa, na imezungumzia jinsi ya kuwatendea wema wazazi wawili kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na mola wako mlezi ameamrisha kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amempa mama nafasi kubwa zaidi kutoka na kazi yake kubwa, pamoja na uvumilivu wake wa kupepa ujauzito, kuninoesha na ukolea. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, na tumemuusia mtu kwa wazazi wake wawili, mama yake ameichukua mimba yake kwa uzaifu juu ya uzaifu. Na mtu mmoja alipomuuliza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ni naye mwenye haki zaidi kwangu mimi katika watu katika kumtendea wema? Mtume akasema, ni mama yako. Akauliza yule mtu, kisha nani? Mtume akasema, kisha mama yako. Akauliza tena mtu,
كيش اناني امتوما اكا موانبيا كيش ماما ياكو اكا اوليزتينا كيش اناني امتومي صلى الله عليه وسلم اكا سيما كيش بابا ياكو. يعني انا امتاج ماما ياكي مرتاتو نبابا ياكي مرة موجة نشريه تكوفو انا امي اجاليا ويماك ووززواكي وويلي كما ني موجة يا سباب مهم سانا زا كجيباتي يا رازي زا منيزي مونغو تكوفو انتو موجة علي مونديا امتومي ويتو صلى الله عليه وسلم كو اجيلي ياكو مومبا ازيني كويندا كوبيغانا جهادي امتومي صلى الله عليه وسلم اكا موليزة جي ماما ياكو يوكوا هاي اكا سيمن ديو امتومي اكا موانبيا رجيا نيمباني وكم تنديا ويما اللي بتاكا كونديليا كموليزا سوالي هيلو هيلو أمتوم صلى الله عليه وسلم أكا موانبيا أو لواكو وشيك مقواك كواني مقواك ني بيبو نا كم تنديا ويما ماما ني كم كريمو نا كم فرهيشا نا ويما هو كوا ماما ونينديليا بعد يا كفريكي كواك دنيا ندوا يا كم مومبيا مسماها كوا منيزي مونغم تكوفو نا بيا كم توليا صداكا بموجا نا kuwatendea wema wale anaowapenda. Anasema mtume wetu صلى الله عليه وسلم hakika wema ulio na hazi ya juu zaidi ni mtoto kuwaunga vipenzi vya baba yake. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utujalie msimamo katika dini yako na uwalinde wazazi wetu na nchi yetu na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.